Nataka tujifunze hatua za kuchukua ili utimize ndoto zako kwa uweza wa Mungu. Hatua za kuchukua ili utimize ndoto zako kwa uweza wa Mungu. Ninasema hatua za kuchukua kwa sababu usipoangalia unaweza katika maisha yako ukabaki kusimulia tu kila siku. Mungu ameongea na mimi, Mungu amesema atanibariki, Mungu amesema hivi na miaka inakatika tu kwa sababu una ndoto nzuri lakini jinsi ya kuzifanya ziwe halisi, reality kwenye maisha. Hapo ndipo pana shughuli. Lakini pia tunahitaji ndoto zako zisitimie kwa sababu ya bidii zako tu kama mpagani asiyemjua Mungu. Zitimie kwa sababu ya uweza wa Mungu. Amen. Kwa sababu kuna watu wa dunia hii ambao wameamua wasiabudu. Muda wa ibada kwao ni kama kero. Maana anataka auze, anataka asafirishe, anataka afanye hivi. Wao amefanikiwa kwa sababu anajitaabisha mpaka amemsahau Mungu. Sasa sisi hatutaki tufike mahali tufanikiwe kwa kumsahau Mungu. Tunataka tufanikiwe kwa sababu ya uweza wa Mungu. Amen. Tuwe na bidii ya kazi, tuwe na bidii ya shughuli zetu vizuri, lakini tusipitilize mpaka tukataabika. Mungu alipomweka Adamu kwenye bustani alisema ailime na kuitunza, hakusema ataabike. Taabu zilikuja baada ya dhambi kuingia, ndio ikatokea kulaaniwa kwa ardhi na nyoka na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikapelekea sasa kufika mahali pa watu kufanikiwa kwa kuvuja jasho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu kuelewa kwamba si jambo jepesi sana shetani kukuachia kwamba ndoto zako zitimie kirahisi rahisi tu. Unaweza ukajikuta unaongea tu lakini hamna kitu kinatokea, na kwa sababu huandiki. Ungeandika ungegundua ambavyo havijafanikiwa ndio vingi kuliko ambavyo vimefanikiwa. Kwa hiyo unapotaka uangalie kwamba unapokutana na kikwazo ufanyeje, kama Mungu alishasema upite ngambo ile, unafanyaje ili uweze kuvuka wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Yoshua. Tutasoma mlango wa pili mstari wa 24, anasema hivi: wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikono yetu. Tena zaidi ya hayo wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele yetu. Watu wengi kama tutapata ujumbe kama huu kutoka kwa Bwana, kwamba Bwana anasema na wewe kwamba nimeshakupa, kama alivyowahi kuzungumza mahali pengine pia akasema Yeriko nimeitia mikononi mwako na mashujaa wake na kila kitu. Kwa hiyo ni jambo jepesi Mungu akisema hivyo. Lakini kuna hatua unazotakiwa na wewe uchukue ili kile ambacho Mungu amesema na wewe kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Usipoangalia utamuona Mungu kama muongo, kwa sababu Mungu wetu ni wa maagano. Maagano maana yake ni kwamba ukifanya na mimi nitafanya. Kwa hiyo maana ya agano ni kwamba Mungu anasema ukiitii sauti yangu na mimi nitakusaidia ule mema ya nchi. Kwa hiyo kuna upande wa Mungu na upande wa kwako. Kwa usipoangalia unabaki tu kusema Mungu ameniambia, Mungu amesema, lakini upande wako wewe huchangii chochote wakati ni maagano. Maagano ni kama ilivyo kwenye ndoa. Kuna haki na wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna haki zako ambazo Mungu amekuambia kwenye neno. Sasa watu wengi wanadai haki, hata kwenye serikali watu wanadai haki zao. Nataka nipewe hiki, serikali inifanyie. Wanasahau kwamba nao wanawajibika. Kwa lazima utambue kwamba na haki hii lakini na wajibu wa kufanya kitu fulani. Na sasa usipotambua hilo ndio tinachopelekea watu wa Mungu wengi waishi maisha duni, wakati wanamwabudu Mungu wa maagano ambayo ni maagano halisi, lakini bado wanaishi maisha ambayo sio halisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu walipochunguza na kupeleleza wakasema, jamani, pale mahali ni kwetu, wale watu wameshaanza kuyeyuka mbele yetu, kila kitu tumeipewa pale tayari. Lakini je, ilikuwa njia rahisi? Ilikuwa rahisi hilo jambo litokee kwa sababu tu kuna mtu kaleta taarifa njema na unabii na maneno mazuri? Maana kuna watu wengi wamepewa jumbe za Mungu na unabii, na hasa nyingine wanaweza waseme unabii ni mwongo. Lakini nabii yule ametabiri, ni Mungu amemtumia kabisa. Lakini watu wengi wanafikiri mambo yale yatatokea kwa Mungu mwenyewe kufanya kila kitu, kama ambavyo wengi wamezoea kwamba namuachia Mungu. Wakati hamna andiko linalosema tumuachie Mungu. Andiko linasema Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Amen. Sisi ni wafanyakazi wenza na Mungu. Tunafanya kazi pamoja na Mungu. Sasa unapomwachia Mungu, ni maandiko yanayotoka kwa shetani hayo, ili kwamba ubaki hivyo hivyo kwa sababu Mungu hatafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda hatua kwa hatua, mlango wa tatu, ili uweze kuona hatua zilizochukuliwa na wenzetu
ili kuweza kuvuka mto Yordani. Baraka zako ziko ngambo ya pili. Unawezaje kuvuka mto Yordani? Umefika hatua ambayo ni kama unaelekea kukaribia mwisho wa safari yako ya baraka zako, lakini unakutana na mto Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma hatua kwa hatua. Mstari wa kwanza pale unasema katika Yoshua 3, anasema Yoshua akaondoka asubuhi na mapema. Nao wakatoka Shitimu wakafika mto Yordani, yeye na wana wa Israeli wote. Wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka ufahamu ni kwamba unapofikia hatua yoyote ngumu kwenye maisha yako, lazima upate muda wa utulivu na Mungu. Lazima upate muda wa utulivu na Mungu. Utafute kwa njia yoyote ile upate huo muda, kwa sababu Mungu hazungumzi na watu wenye haraka zao. Hakuna mtu anayeongea na mtu kitu cha maana ambaye anamuona yuko busy. Hata wewe umeenda ofisini kwa mtu ukamkuta yule mtu, wakati unataka umueleze labda ni daktari au ni mkuu fulani, unamuona kama anayetaka kutoka vile. Unamuona anaangalia saa, unamuona anatuma message zake huku anakuambia hey, endelea kuongea. Utamwambia vitu vya juu juu, lakini utaongea kitu cha maana, kwa sababu hajakupa utulivu wa kukusikiliza. Amen. Sasa lazima na ufahamu kwamba Mungu, Biblia inaposema tuingie chumba cha ndani, tufunge mlango, ndipo Mungu aonaye sirini atakujazi. Kujazi nini? Atakupa majibu yako, atakupa thawabu yako, atakureward. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba Mungu anaona sirini. Mwambie jirani yako, Mungu anaona sirini. Mwambie ndio maana tunafunga macho tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Macho haya ni ya kibinadamu. Tunataka macho haya tuyafunge, tufungue yale mengine, ili tumuone Mungu aonaye sirini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ya Mungu aone sirini, ni lazima tu kwenye utulivu. Na utulivu mmoja wapo ni kwamba tuache tabia ya kuendelea kufanya maombi huku simu ziko on. Sio muda tu wa ibada. Lakini katika maisha yako utakuwa uko divided, utakuwa hujatulia, umegawanyika maana huku. Na shetani anajua kabisa ukiwa kwenye maombi wakati simu iko on, atahakikisha zinaingia message nyingi muda ule ambazo zilikuwa haziji, ili tu kuhakikishia kwamba utulivu kwa Mungu. Mungu anapenda utulivu. Mungu anapenda umpe nafasi yeye peke yake ili akwambie ufanye nini. Amen. Sasa watu wengi tumeshafikia ugumu fulani wa maisha, ugumu fulani wa mambo mbalimbali kwenye maisha yetu, lakini hatujampa Mungu muda wa utulivu. Na utulivu tunatofautiana, tuna shughuli nyingi za kufanya. Lakini tusisubiri kuumwa ndio kutupe utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi ukisikia, ukikuta watu wengi, ukimkuta nyumbani ametulia mahali, ujue wengi anaumwa. Yaani ukimkuta ametulia anaumwa, hajawahi kutulia kwa ajili ya Mungu. Hayuko mtumishi wa Mungu, alikuwa yuko busy na kazi ya Mungu. Sio wewe tu unayefanya kazi zako, yeye alikuwa na bidii ya kazi za Mungu, hataki kupumzika. Mungu akamruhusu apate tatizo, akalazwa hospitalini. Kulazwa kule ndipo akamwambia Mungu, imekuweje? Mungu akamwambia, si hutaki kupumzika? Nimeona kupumzisha kwa lazima. Maana unajifanya una mzigo kuliko mimi. Mimi nimekupa kazi yangu na nataka uwe na muda wa kupumzika. Mungu alipopumzika siku ya saba, sio kwamba alichoka. Bwana Yesu asifiwe. Ili upate mtazamo mpya wa hatua nyingine. Amen. Unapotaka kutoka hatua moja kwenda nyingine, lazima kuna mapumziko. Hata duniani, hata shuleni, ukitoka darasa fulani kwenda jingine, kuna likizo, watu wapumzike, wajiandae na darasa jingine. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapumzika, wajiandae na mwaka mwingine. Ni wewe tu upumziki. Mwambie jirani yako, na mashaka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umtii Mungu anayetaka tufanye kazi na anayetaka tupumzike. Mungu aliagiza mpaka mashamba yawe na sabato. Mashamba. Yaani hata shamba lako halikutakiwa ulilime kila wakati. Kulilima kila wakati ni dhambi. Mungu alitaka lipumzike, lipate mbolea vizuri. Wewe unalima kila msimu. Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sabato hiyo sio kwa ajili yetu tu, lakini mpaka na mashamba. Mungu anataka ili tuvune vizuri. Ikifika mwaka, hata mwaka wa saba, Mungu alikuwa anataka watu wapumzike na mashamba yapumzike. Sasa wewe unapokuwa upumziki, unasababisha magonjwa mengine yatokee yanayotokana na kutotii sauti ya Mungu. Katika vitu ambavyo navijali, mimi ninafanya kazi nyingi sana, lakini nikisikia tu hali ambayo sio nzuri, kama na usingizi na uchovu, hata kama ni mchana, lazima nilale kwanza ili nitoke fresh, niweze kuelewa nini kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wakafika mahali Mungu amewaambia kwamba ni sawa na wewe unaondoka tu kwa mguu, Mungu anakuambia nimekuandalia baraka zako nchi fulani. Alafu unafika unakutana na mto. Sasa huu mto nao kunaozungumzia hapo, unajua wengi kwa sababu hatusomi historia, unaweza kafikiri ni kama huu mto Pangani tulionao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mto Pangani ni mfupi, ni upana wake ni mdogo sana. Huu mto na tutakavyoendelea kusoma utagundua kwamba mto Yordan kipindi hicho alichopita ni kipindi cha mafuriko. Wanasema kipindi cha mafuriko ule mto una upana unaokaribia kilomita nzima. Kipindi cha mafuriko. Sasa unajua kilomita sio kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kilomita moja ni mita ngapi? 1000. Uwanja wa mpira ni mita ngapi? Mita 100. Sasa ni 1000, karibia 1000 au 800 hivi. Mita 800. Viwanja vya mpira 8 ndio mto Yordan wakati wa mafuriko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe Mungu anakuambia baraka zako kule, alafu unafika mahali unakutana na mtu ambao upana wake ni viwanja vya mpira 8. Si unarudia hapo hapo. Unarudia hapo hapo unasema alishagundua tulidanganywa. Alishagundua ule unabii haukuwa wa Mungu. Maana Mungu asingeruhusu hii hali hii. Kwa yule aliyetoa unabii yule na mashaka naye. Hivi ndivyo ambapo mara nyingi tunakutana na ugumu fulani. Badala ya kung'ang'ana kupambana mpaka ukuta uanguke, tunageuza. Lazima tufike mahali tuangushe kuta zilizoko mbele yetu. Biblia inasema wazi kwamba tutaing'oa milima tuitupe baharini. Tutaiambia mikuyu ng'oka, yani kuiambia ukatupe baharini. Hakuna kurudi nyuma, ni kung'oa mikuyu iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mikuyu mingi, kuna vitu vingi vimeweka kizingiti mbele. Wewe unaanza kuzoea, mimi navyoona yule mtu mkatili yule, hata ukimuona hata kubali yule. Watu wengi wako hivyo kabisa. Hata kama hakubali kwa wengine, kwako wanatakiwa wakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ufahamu. Kwa hiyo ndugu zetu walipofika kwenye mto sasa, wakaamua wapate utulivu kwanza wa kutulia. Wakakaa siku kadhaa pale kwa utulivu waone nini cha kufanya. Sasa ni vizuri upate muda wa utulivu useme Mungu, nimejitahidi sana nimefika hapa. Nimechukua hatua zangu ninazoweza nimekutana, sasa ni mto huu mpana. Naomba Mungu unipe maelekezo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kila hatua Mungu yuko tayari kukupa maelekezo, kwa sababu alipoumba dunia hakushindwa kuiumba kwa siku moja. Hakushindwa, lakini akatufundisha, akafanya siku ya kwanza hivi, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Hivyo hivyo Mungu ndivyo anavyofanya kazi. Na anajua aanze na nini, amalize na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kilichotokea kwa wenzetu hapa, ni muhimu sana kwetu kuelewa kwamba pata muda wa utulivu na Mungu wako ili Mungu aweze kukupa hatua nyingine. Hicho ndicho kitu tunakikosa wengi. Maombi tunaomba vizuri, lakini hatuna muda wa utulivu baada ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pasipokuwa na watu. Ukisoma Biblia inasema Yesu alipoona watu wanamjia wengi, wengine wanataka kuhudumiwa, akaenda zake mlimani mahali pasipokuwa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, unahitaji mahali pasipokuwa na watu. Mwambie inatosha, mwambie inatosha kupiga soga. Sasa nenda mahali pasipokuwa na watu. Maana tumeongea sana michapo mingi. Watu wanaongea sio mchezo, mpaka mate yanawakaukia. Sasa ifike mahali tuwape likizo mazungumzo yetu, tuwe mimi wewe na Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapochukua hatua hizo ukaenda siku moja hata masaa 24 tu kwa kuanzia, utaanza kuona kwamba Mungu anaanza kukuona wa maana na kuanza kukunongoneza na kukuelekeza mambo mengi. Lakini habari ya kuendelea kupishana na watu na simu zikooni na nini, hatutafika popote. Tutaendelea kumlaumu Mungu kwamba hajibu, lakini hatujampa muda wowote wa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea mstari wa pili hadi wa nne anasema ikawa baada ya siku tatu. Maana yake ni kwamba wamekaa sasa kama siku tatu hivi za kuona kwamba nini kifanyike. Maana tumeambiwa baraka zetu ziko huko, lakini tumelikuta limto lipana hivi, tufanyeje? Walikaa karibu siku tatu. Baada ya siku tatu maakida wakapita katikati ya marago, wakawaambia watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2000 kiasi chake,
Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo Bwana hamna budi kuiendea kwa maana hamjapita njia hii bado. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kingine unachotakuwa ukifanye, tambua mchakato. Tambua mchakato, tambua hatua unazotakiwa upitie. Kwa sababu tatizo tulilo nalo ni kwamba wakati mwingine jambo unalolifanya leo litakuwa ulifanye mwaka ujao. Lile ambalo una mwaka huu umeliacha. Hiyo ndio tatizo tulilo nalo mbele za Mungu. Na nataka nikuambie kama mtoto wako unavomfanyia ndivyo Mungu naye anavyotaka kwako. Kwamba umepanga mtoto wako mwaka huu asomeje, umepanga kwamba aende tuisheni, umepanga afanye hivi. Kuna utaratibu uliouweka. Sasa Mungu naye ameweka utaratibu wake kwamba mwezi wa 8 nataka huyu mtu iwe hiki na hiki na hiki. Mwezi wa 9 nataka hiki. Mwezi wa 10 wewe mambo unayoyafanya ni ya mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu msikilizi Mungu vizuri, unafanya mambo ya mwaka ujao, unayaacha ya mwaka huu. Sio rahisi Mungu kukuunga mkono vizuri. Ni vizuri muombe Mungu vizuri kwamba hivi mwaka huu natakiwa mfanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Hivi haya ninayoyafanya ndio unaotaka niyafanye leo? Hivi ndilo hili ndilo unalotaka nianze nalo? Ni kweli unatakiwa uwe na hizo vitu. Lakini hivi hicho cha kuanza nacho? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuwe na nyumba, tuwe na mashamba, tuwe na magari, tuwe na hii. Lakini anataka uanze na lipi wewe? Hapo ndio kuna shughuli. Kwa sababu unaweza ukamuona tu mtu mwenzako kafanya kule kafanikiwa kitu fulani, kumbe ana mahali pake pa kuanzia tofauti na wewe. Wewe hufanani na mtu yeyote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limetuwekea wazi kabisa ukisoma kwenye Zaburi kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu kama wewe. Wewe umewekewa vitu na Mungu vya tofauti. Malaika wanaokulinda wewe ni wa tofauti na watu wengine. Kila yani destiny yako, mahali Mungu alipokusudia uende ni pengine. Kila mtu hapa ana kanani yake kwamba akifikia umri fulani anatakuwa amefanya nini. Kwa lazima katika maisha yako usiige maisha ya mtu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pata muda wa utulivu, lakini tambua pia mchakato kwamba maakida wakapitia watu kwa majamani. Mtakapoliona sanduku la agano chukueni hatua hii. Mtakapofanya hivi fanyeni hivi. Lakini kuwe na umbali fulani. Sio tu msogee karibu sana. Kuna namna fulani ili msije mkapo. Hiyo njia hamjawahi kuiendea. Huko tunapokwenda hatujawahi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ujao hatuujui. Na napenda sana tuelewe vizuri kwamba tunahitaji uongozi wa Mungu. Nakumbuka tarehe moja nilikuwa najua watu wengine wanasahau kwa haraka, na ule ujumbe niliurusha mpaka kwenye YouTube na Facebook ambao nilitoa unabii ile tarehe moja kwamba Mungu anakwenda kuwa watu wanatakuwa pia wasome, na watu watakaopona ni watu ambao watakuwa tayari kuwekeza kwenye kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Na kusoma sio kusoma ili uajiriwe tu, maana tatizo ni kwamba kuzungumzia kusoma watu wengi wanafikiria haraka tu kwamba ni kusoma ili uajiriwe. Ni kusoma ili unachokifanya ukifanye katika ubora unaotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilipotoka upareni, ingawa tu tulipishana na huyo ndugu, nilitaka ndugu mmoja ambaye ni mtaalamu, ambaye nilimgundua na utaalamu wa migomba, ingawaje mimi nimezaliwa sehemu zenye migomba, lakini nilipomsikiliza siku hiyo nikagundua kwamba mimi sijui kitu. Na mwenzangu amezaliwa sehemu za migomba, lakini akaenda kusomea miezi mitatu akasomea hizo chuo. Kwa hiyo nilitaka nikutane naye kwa sababu kuna maeneo nimeyaona yamekaakaa tu kule nyumbani ambao nataka yafanyike kitu fulani cha kitaalamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu tunafanya vitu vingi kiholela holela tu, matokeo yake hatukutani na baraka za Mungu katika maisha kwa sababu hatutaki kujifunza hicho kitu. Unajua mara nyingi sana Wahindi walienda mbali kwa sababu kwa muda mrefu walikuwa Wahindi hawasomi ili waajiriwe. Mtu anasoma anapata degree ya uchumi anaendelea kuuza duka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri mtafanana na huyo mtu ambaye amesomea kabisa degree, anajua mambo mbalimbali yanakwendaje? Hamwezi kufanana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima katika maisha yetu tufike mahali tubobee. Kama umeamua kazi ya Mungu uifanye, basi tumika ielewe vizuri. Elewa mapepo yako namna gani yanatenda kazi vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kuzama kwenye kazi ya Mungu, elewa, kwa sababu saa zingine unaweza ukafikiri huyo ameshafunguliwa kumbe hajafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vote kila kitu kinahitaji uzame, umuelewe Mungu vizuri. Kwa hiyo unahitajika kutambua mchakato unaotakiwa upitie kwamba hivi Mungu, hii ni hatua yangu ya ngapi? Hii ni hatua. Kama duniani walivyoweka degree ya kwanza, wameanza cheti, diploma, degree mbalimbali na kadhalika. Na wewe katika ulimwengu wa roho,
unatakuwa uelewe kwamba hivi mimi niko ngazi ipi. Mpaka wachawi wana ngazi mbalimbali. Maana shetani amejifunza hayo tangu akiwa na Mungu anaelewa. Kwa kuna wachawi wanajuana kabisa kwamba wewe level yako hii, mwingine level hii, mwingine ana level ambayo anaweza kaingia kwenye ukuta, ameshafika hatua ambayo anaweza kaingia kwenye ukuta asionekane. Hao wachawi wana level mbalimbali. Ndio anafika mbaya wewe umehitimu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hivi, wewe umehitimu lipi? Mwambie tangu uokoke umehitimu lipi? Sasa ukiulizwa hata ujui una cheti, una shahada, una haijulikani au cheti cha kushiriki. Unajua kuna cheti cha kushiriki ambavyo upewi mtihani wowote, ila kwa vile umeshiriki semina wanatoa vyeti vya kushiriki semina. Sasa sije kwa hicho ndicho unacho. Kwa hiyo tufike mahali ujiulize, hivi nimehitimu kwenye kipi? Kwa sababu kama hamna kitu ulichohitimu, ulimwengu wa roho utaweza, kuna mambo fulani utaweza kuyafanya hata ufanyaje. Kwa sababu hayo mambo yanahitaji level fulani. Na hata shetani anajua. Akitutazama hapa anajua kabisa yule ana V1, yule ana V2, yule ana nyota, anajua hivyo vitu kabisa. Kwa hata saa nyingine ukimkemea kwambia wewe usisubutu. Na kuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi kuona kwamba hapa tunajitahidi kufika ngazi ambayo aina fulani ya maroho fulani hayawezi kukusumbua tena. Lakini bila hivyo utakuta unaendelea kusumbuka mpaka ufike mahali utambue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tulipokuwa tukiomba alinieleza vizuri jinsi ambavyo tukiomba hapa alikuwa anaona katika ulimwengu wa roho Ijumaa. Kwamba kuna vitu kabisa alikuwa anaona, na jinsi ambavyo kuna roho gani zinasimama mbele, kuna nini kiki kinakuja, kuna nini hivi, mpaka kufika mahali mtu afunguliwe. Kwa hivi vitu ni kwamba kuna roho za aina, na ndio maana tunaendelea kuomba maombi haya miujiza ili uongezewe neema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kukua katika neema ya Mungu. Ukiongezewa neema utashangaa vitu vilivyoshindikana kwako vikianza kuwezekana. Amen. Yaani vitu ambavyo vilishakuwa vigumu kabisa ukaona hivi sasa vimeshindikana vitaanza kuwezekana kwa sababu umejitambua. Amen. Tukisoma mstari wa 5. Anasema Yoshua akawaambia watu, jitakaseni maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Hebu sema jitakaseni. Jitakaseni. Maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kwa kitu kingine tunachokiona hatua nyingine ni kujitakasa. Jitakasa. Kujitakasa maana yake nini? Sio tu kujisafisha. Watu wengi wanaweza wakafikiri kwamba kujitakasa kwa lugha ya kawaida ni kama mtu kuoga tu uwe msafi. Kujitakasa ni kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoambiwa tokeni kati yao mkatengwe nao, hana maana kutoka tu kwa watu kwa sababu ni wabaya. Lakini wewe umetengwa. Wewe umenunuliwa kwa thamani. Wewe unatakiwa uwe tofauti na watu wengine wa kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia kujitakasa maana yake ni kwamba Mungu anataka sasa ujitenge. Ukae katika mtu, ujiweke wakfu. Kama mtumishi wa Mungu anavyokuwa wakfu awe mchungaji, anawekewa mikono awe mwinjilisti, anawekewa mikono awe mtume, awe nabii, awe mwalimu. Kuwekwa wakfu maana yake ni kwamba sasa Mungu anakuambia nani, jitakaseni maana yake ni kwamba jiondoeni katika mazingira ya kawaida kawaida, mjiweke pembeni ili niweze kuongea na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Jitengeni muende mahali palipotulia ili niongee na ninyi. Kwa hiyo hapa akamwambia jitakaseni maana kesho. Jiandaeni, fanyeni maandalizi ya miujiza. Ijumaa tumejifunza hayo kwamba tunahitajika kujiandaa kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu. Mungu hatendi tu hivi hivi, kuna maandalizi yake ili Mungu atende. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na matarajio makubwa. Lazima tuwe na matarajio yanayoshinda elimu yetu, yanayoshinda umri wetu, yanayoshinda jinsia, yanayoshinda biashara zetu, yanayoshinda kazi zetu. Lazima tuwe na matarajio makubwa. Lakini tusipoweka hayo matarajio tukasema tu Bwana atatenda, hata tena mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku moja nafikiri niliwahi hata kushuhudia, nikasema siku moja nilikaa na mke wangu nikamwambia, mara nyingi tumekuwa tunaomba tu Mungu tubariki, Mungu tuinue, lakini hivi Mungu akitubariki tutaelewa? Kwa hiyo kambi yangu tukae tumuombe Mungu kwamba mahitaji tulio nayo, haijalishi kanisa lina uwezo gani, lakini tunahitaji shilingi kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuifanya hii kazi yako vizuri na tuwajibike kwenye majukumu yetu hata mpaka ya kifamilia na ya wazazi na kadhalika, tunahitaji kiasi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe utafanya, utajua unafanyaje fanyaje. Lakini hatutalazimisha kanisa ndio litufikishe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutalilemea kanisa
ndio litufikisha hapo. Lakini tulichogundua kwenye maisha yetu Mungu, tunahitaji kwa mwezi kiasi fulani. Ndio tulivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi Mungu sasa abariki watu humu mkanisani na vingine afungue milango ya nje ili tufikie pale tulipomuomba. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha kuelewa kwamba Mungu hatafanya kwa sababu tu wewe ni mtu wake. Atafanya kwa sababu umemuomba hivyo ili atende. Una matarajio gani? Lakini ukirudia njiani ukasema nilishagundua huku sio njia yangu, kuna mto mkubwa, basi unazuia makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwa kwamba kesho Mungu atatenda mambo ya ajabu. Kwa hiyo na wewe jitakase ili leo Mungu atende mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 6 hadi wa 8 anasema kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Nawe waamuru hao makuhani walichukua sanduku la agano ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordan, simameni katika Yordan. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotakiwa kingine ni kwamba sanduku la agano litangulie mbele yako. Usijitangulize wewe, mtangulize Mungu. Tanguliza sanduku la agano, fuata nyuma ya sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alitoa maelekezo vizuri kwamba mtakapofika pale kwenye ukingo wa maji ya Yordan, simameni katika Yordan. Siku kadhaa zilizopita nilifundisha jinsi ambavyo Mungu alimuelekeza Musa jinsi ya kupasua bahari ili wapite pakavu, na maadui zao walipokuja wote wakazikwa kwenye maji hayo. Maana walijaribu kutembea kwenye muujiza ambao sio wa kwao. Amen. Mungu ameipasua bahari kwa ajili ya watoto wake. Alafu watu wengine ambao ni maadui zao wakajiingiza nao kwamba na sisi tupitie njia hii. Wakamalizwa wote kwa sababu huwezi kutembea katika muujiza wa mtu mwingine. Lakini tunachojifunza ni nini? Njia aliyoitumia Musa sio aliyoelekezwa itumie Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Yoshua anaendeleza maono ya Musa. Nataka uwe makini unisikilize. Ndio maana nikasema naweza mimi nikakuombea hapa kwa namna ninayoongozwa. Lakini ukajikuta hapo hapo ukitulia kwenye maombi, roho akakwambia baada ya kutoka hapa pia akafanye hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Musa Yoshua kuambiwa achukue kopi, fotokopi ya kila kitu Musa alichokuwa anafanya. Alichotakiwa afuate neno la Mungu na kumsikiliza Mungu kama Musa alivyomsikiliza. Sasa Musa kilichotokea yeye aliyoambiwa inua fimbo yako hivi na hivi akaelekezwa. Huyu yeye akaelekezwa kwamba wale watu wenye sanduku la agano wakifika kwenye ukingo wa maji ya Yordani wasimame katika Yordani. Kwa hiyo wewe unahitaji maelekezo maalum ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya kila kitu kama ninavyofanya mimi au anavyofanya mwingine ufanikiwe. Cha msingi ninachokijitahidi kukifanya mimi katika huduma hii ni kukusaidia wewe uwe na mawasiliano na Mungu ili upate maelekezo sahihi kwamba wewe unatakiwa ufanye nini. Kitu gani kitakuwa ndio ufunguo wako? Amen. Amen. Napenda sana uwe makini kwa sababu watu wengi wamejaribu kuiga, kuna watu wameiga mpaka sauti za watumishi wa Mungu, wengine wameiga jinsi wanavyotembea, wengine wameiga kama nilivyoshuhudia mara nyingi, wengine wameiga mpaka kufanya kama bonge. Anarusha hivi wakati nywele zake hazipeperushwi, lakini naye anataka tu afanane na. Watu wa namna hiyo hawezi kufanya cha maana. Kwa sababu wewe ulivyokusudiwa na Mungu ni tofauti na mtu yeyote. Kwanza starehe ya kuokoka ambao umeokoka siku moja hapa ni kwa bahati sana. Kila mtu kaokoka siku yake, kila mtu ataondoka duniani kwa siku yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa acha maisha ya kuwa fotokopi ya mtu fulani. Wewe muombe Mungu ujitambue kwamba umekusudiwa nini na Mungu. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu linatuonyesha hapo kwamba sanduku la agano litangulie mbele. Kwa wakatangulia zile sanduku la agano, wale watu wakatangulia mbele ya watu, na Bwana akiendelea kumuelekeza Yoshua kwamba hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote. Tunahitaji hata wewe Mungu akutukuze mbele ya watu wote wanaokupinga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutukuze mbele ya watu wote wanaokupinga. Kwa sababu wewe umeamua umtukuze Mungu, Mungu naye anaamua akutukuze. Au kwa lugha nyingine anaamua kuheshimu. Unapata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua heshima ya Mungu inafananaje? Sawa tu na mtu rais anapotamka kwenye hadhara akakusifia. Mimi nafikiri pale pale vyombo vya habari vitatoa habari zako. Bwana Yesu asifiwe. Fulani kasifiwa na rais. Lakini angesifiwa na mtu tu fulani pale mtaani, hata kwa balozi hayafiki.
hata kwa mwenyekiti wa mtaa ya viki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anakupa heshima. Mungu anapokuheshimu maana yake ni kwamba anakusababisha wengine wakuheshimu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo kwenye ibada yetu hii, hata kama mtu sio anachoki, kwa labda ni mtoto, angekuja mtoto wa rais hapa tukawa tuko naye kwenye ibada ya leo, unafikiri nini kingeendelea? Mtoto wake tu. Nasema Luna, mimi ni mtoto wa rais, nimeamua leo nije ibada. Wala sio kwamba mwaziri wala nani, lakini tayari heshima ingekuwa ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna watu hapo wangeomba wapige naye picha. Alafu akabandike nyumbani kwao. Alafu akabandike nyumbani kwao. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa hiyo tunahitaji Mungu atuheshimu, atupe heshima. Yaani Mungu naye pamoja na wewe kumwabudu, lakini naye kuna wakati anaamua kuheshimu. Sio kwamba anakuheshimu kwamba wewe ni mkubwa, lakini anakutengenezea mazingira ya kuheshimika. Yaani anapokutambua ndio kusema amekuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kulielewa hilo. Lakini tukiendelea mstari wa 9, anaendelea kueleza mambo ya msingi sana kwamba unahitajika sasa upate neno la Mungu kuhusu huko unakokwenda. Upate neno linalokuongoza kwamba huko unakokwenda ukoje. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njoni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Kwa watu wanatakuwa wasikie neno la Mungu. Na ndio maana kabla ya kufanya maombezi mara nyingi tunapenda kutanguliza neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linamfanya mtu ajitambue pia kwamba hivi kumbe Mungu anaponya, lakini na mimi nahitajika nimsamehe fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nahitajika nisimchukie fulani. Unajua, nataka nikuambie kitu. Hata kama umemgundua mtu anakuloga ni mchawi fulani, usije ukathubutu ukakubali kumchukia. Ukimchukia unamfanya aweze kukuloga. Bwana Yesu asifiwe. Mpende kwa sababu ameumbwa na Mungu hata kama ana roho nyingine. Na hicho ndicho tulichokuwa tukipambana na tunaendelea kumwombea huyu dada yetu kwamba kuna mlango uliokuwa unamsababishia yule roho apate nguvu, kwa sababu kuna hali ya kutokumsamehe mtu au hali fulani ya kumchukia mtu. Ukiruhusu hivyo vitu kwenye maisha yako kwamba kuna mtu unamchukia, utapata mashambulizi yasiyoishipisha kwenye maisha yako. Mpende kwa sababu hafanyi vile kwa kupenda kwake, anaongozwa na roho nyingine. Na ndio maana Yesu wakati anamuua pale msalabani, anampiga misumari na nini, akasema wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Ukifika mahali ukaona kwamba watu wanaokupiga vita hawajui watendalo, umeshashinda. Bwana Yesu asifiwe. Najua wanafanya hivi kwa sababu wana pepo, wana roho nyingine, lakini kama wasingekuwa na pepo hawangefanya hivi. Kwa hiyo na Mungu anaendelea kusema kwamba Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hata kosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirigashi na Mwamori na Myebusi. Haya mataifa yalikuwa yana nguvu sana. Sasa Mungu anawaambia nitayatoa yale, alafu niwaweke ninyi pale kwenye nchi yao. Hata wewe, kuna watu wakubwa wanaotakuwa watolewe uwekwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatakuwa waondolewe uwekwe wewe kwenye shughuli unazozifanya. Hata kwenye biashara, kwenye kazi, kila mahali panahitaji watu fulani wanaokusumbua, waondolewe. Mungu anamuondoa Mgirigashi na Mwamori. Ndiye naye aliyesema atamuondoa. Amen. Wakati utakapokubali kuifuata njia yake na kupasua kwenye huo mto, ukifika kule ngambo, Mungu anaofukuza mataifa makubwa kuliko wewe. Kwa hiyo napenda katika maisha yako leo kwamba tunachokiomba sasa hivi hapa katika huduma yetu ni kwamba tunahitaji tufike mahali mambo yaliyoshindikana yawezekane. Kwa sababu watu wa Mungu tumefika mahali kuna vitu tumeshazoea kwamba mimi basi nishazulumiwa. Mimi kwa sababu fulani amezulumu mimi, basi bwana nifanyeje? Ni kweli kuna kukuachilia kwamba bwana hili tu basi, ukipigwa shavu hili geuzia jingine. Lakini tuna Mungu pia aliyesema kwamba mtetezi wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Amen. Kwa Mungu huyo huyo anasema tusingangane kwa nguvu za kibinadamu, lakini tumuite na atatutetea na atatupigania vita. Biblia inasema kwamba atawapigania vita hii na ninyi mtanyamaza kimya. Tunahitaji Mungu atupiganie katika ugumu wowote ulioko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali sasa hivi kuzoea tu kwamba unajua ndio maisha yetu, unajua kwetu hatujasoma, unajua kwetu hivi, unajua mimi ilikuwa hivi. Mungu tunahitaji akuingize kinguvu nguvu. Amen. Kwenye una cheti, huna cheti, Mungu ana uwezo wa kufanya. Ukiwa uko sawa mbele za Mungu, Mungu anakupa cheti chake mwenyewe. Amen.
Kwa neno la Mungu linatufundisha mambo ya msingi. Anasema hivi, tazama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chunguu. Mungu anakwenda kusimamisha kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa mtu mwingine duniani. Amen. Mtumishi wa Mungu aliwahi kuomba jua likasimama? Unajua vitu sio vya kawaida. Kama Bwana, kwa vile ninachokifanya ni kwa ajili yako, na sasa naona giza linataka kuingia, nasimamisha ili jua ili vita iendelee kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya mambo unajua yamebaki kuwa historia. Watu wengi tunayahubiri kama historia. Lakini tunahitaji sasa kumlilia Mungu kwamba Mungu tunayekutumikia leo, tunataka tuone Mungu yule yule wa Yoshua, Mungu yule wa Elisha, Mungu yule wa Elia, tumuone leo. Amen. Kwa sababu kwa muda mrefu tumefundisha historia. Sasa kweli Mungu tutakujuaje ndio yule yule kama sisi tunaendelea kuteseka na matatizo yetu, tunateseka na shida zetu, watu wakitutazama hatuna taswira yoyote, hatu reflect Yesu, hatuakisi maisha ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni sawa na wewe muone mtu anahubiri mahali injili, amekazana kwamba Yesu anaweza. Lakini suruali ina viraka. Ina viraka tena vya kanga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu soksi nyeusi upande huu, soksi nyeupe huu. Alafu kiatu akisema haleluya kinanyanyuka kama samaki. Barabu akakataa kwa sababu hawakilishi huyo Bwana wa mabwana anayemtangaza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lazima tufike mahali unaposema kitu watu wakiangalia unafanania. Amen. Ye, lazima hiyo ieleweke. Ifike mahali uelewe kabisa kwamba kweli Mungu ni mwenye uweza, ni mwenye mamlaka, anatenda mambo makuu. Kwa hiyo nataka nimuwakilishe, niwe balozi wake. Hawezi mtu kuwa balozi wa nchi yetu, nchi fulani, lakini yupo tu. Kwa lazima tufike mahali watu wakitutazama waone kwamba yuko Mungu anayetenda kazi ndani yetu. Amen. Kwa neno la Mungu linaendelea kusema mambo ya msingi kwamba kitakachotokea mkichukua tu hizo hatua, huku pata ule mto utasimama huko na upande wa juu utakuwa kama chuguu na mtaweza kupita. Anasema hata ikiwa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordan, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Sasa nataka unisikilize hapo. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao. Unajua sio kitu kidogo. Wewe umeona limto la karibu kilomita nzima, alafu utoke kwenye hema yako kama unayesafiri kweli. Unaweza ugome. Unaweza useme mpaka nisikie kwanza kwamba kuna kimetokea huko, mimi siendi. Ufungashe kabisa kwamba limto nilipana hapa, alafu uondoke na godoro lako na nini, labda unasema na mimi naenda maana naamini Bwana atatenda. Sio kitu chepesi. Kwa wengi tunashindwa kuchukua hatua. Ndio maana nikasema maombi tunayoyafanya sasa hivi, kama kuna kitu ulikuwa huwezi, anza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ulikuwa ukiwezi kwenye maisha yako, kifanye. Kama kuna biashara ulikuwa huiwezi, ifanye. Kama kuna shughuli ulikuwa huiwezi, anza kuifanya, kwa sababu hutajua umejibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyetendwa muujiza na Yesu alichukua hatua. Na ndio maana hapa wakachukua hatua kabla ya muujiza kutokea. Wakachukua hatua. Amen. Wakatoka katika hema zao ili kuvuka Yordan. Mwambie jirani yako, toka kwenye hema yako ili tuvuke Yordan. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordan, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordan hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Kwa Mungu aliwapeleka kipindi cha mafuriko kabisa, ili aone kwamba nini, ili walio kwamba wala si kwa sababu mto ulikuwa wa kawaida, hata kama ni mafuriko Mungu anawapa njia. Ndipo hayo maji yaliposhuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adamu, mji ule ulioko karibu na Serethani, na maji yale yaliyotelemkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Amen. Watu wakavuka. Maji ambayo yamezoeleka kwenye mfumo wa kawaida kwamba maji yanashuka hivi yanakwenda hivi, Mungu akawa kinyume na utaratibu uliozoeleka wa kisayansi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna taratibu zilizozoeleka za kisayansi, sayansi ambazo tunatakiwa tufike mahali tuziache.
Najua huduma hii ya mtandao sasa hivi inawafikia watu wengi. Jana mtu mmoja akanishirikisha hitaji kwamba anahitaji apate mtoto kwa sababu ni muda sasa mrefu. Lakini Roho Mtakatifu akanishuhudia kitu kwamba huyu mtu kutakuwa kuna shida kwa mume wake na sio kwake mwenyewe. Lakini mwanzoni alikuwa ameniambia tu kwamba mimi naomba uniombee nipate mtoto. Lakini alikuwa hajaweka wazi kwamba tatizo sila kwake zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji katika maisha yetu kutambua kwamba Mungu anaweza akafanya vitu kinyume na sayansi, kinyume na mazoea. Amen. Lakini lazima tuwe wawazi ili tufunguliwe. Lazima tuwe wawazi. Tatizo ni kwamba tunataka tuombewe. Sisi tunasimama kama advocate, kama wakili. Lakini huyu mtu anayetaka tumtetee kesi yake ashinde anadanganya. Wewe kama umeua mtu sema, mwambie jirani yako, wewe kama umeua mtu sema. Sema ulimficha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu advocate ukimficha haileti maana, utashindwa kesi. Wewe uwe muwazi katika maisha. Sasa watu hawataki. Sasa ndio hiyo mtu anasema mimi nataka mtoto. Nisingepata picha ya namna hiyo, maana yake tunaendelea kumuombea tu yeye akieleweke. Kumbe tatizo analijua kabisa, si la kwake moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapotaka Mungu atende, ni kama Paulo alivyosema kwamba tusiwe watu wanaopiga hewa. Ukipiga ngumi kwa shetani, impige kweli. Wewe unatupa ngumi, unapiga ukuta, unafikiri umempiga shetani. Lazima ufike mahali uelewe kwamba hapa kweli napiga. Amen. Ndio maana akasema tunapoomba sisi hapa kwetu. Juzi niliandika ujumbe ambao natakuwa usome kwenye mtandao kwamba kwa nini watu wengi wanaenda kuombewa na wahubiri wakubwa maarufu mara nyingi hawapokei majibu dhahiri. Moja wapo niliyoligundua sana ni kwamba wahubiri wengi, yako mambo niliandika kama 10 hivi. Lakini moja wapo kubwa ni kwamba mara nyingi wale watu hawaandaliwi kuwa waombaji zaidi ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema sisi hapa tunahitaji kila mtu akae kivita, kwa sababu hii vita sio ya hapa kanisani tu, ni vita mpaka nyumbani kwako. Na vita hii tunayoikemea hapa wakati mwingine iko nyumbani kwako, iko shambani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inakuwa shida, kwa sababu mtu ameombewa alafu anarudi nyumbani. Kumbe kule anakorudi ndio madhabahu iliko. Lakini hakuandaliwa kivita. Matokeo yake anarudi anakuwa kichaa. Alafu anasema huyu mtu aliyemuombea ndiye aliyefanya hivi, kwa sababu hakuandaliwa. Ndio maana akasema tunapoomba hapa sisi, mimi sikuombei, tunaomba pamoja. Amen. Ukemee, na kama kuna kitu unachokiona kisicho cha kawaida na wewe unakemea, kemea pepo. Kwa sababu kutokuwa na pesa pia ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo ya umaskini. Hilo ni pepo kabisa. Ukilikemea linaweza likasababisha wale watu waliofungwa, pesa zako ambazo zimefungwa fungwa kule ziachiliwe, waliokusahau wakukumbuke. Lakini wewe ukiona kwamba mimi mradi nikitembea sina pepo lolote, wakati pepo limekamata maisha yako, wakati limekamata mwili wako, wakati limekamata biashara yako, wakati limekamata kazi zako, hutafika popote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema hapa jinsi ambavyo hawa ndugu waliweza kuvuka, na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordan. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordan. Wamesimama hivi ili wavuke. Amen. Kwa mimi kazi ninayoifanya hapa ni kukuelekeza namna gani ya kuweza kuvuka Yordan yako. Kila mtu hapa ana Yordan fulani kwenye maisha yake. Amen. Kuna mambo ambayo yamekuwa ni magumu mpaka unasema haya mimi naona hayawezekani. Unajua kuna mambo yanaweza kawa magumu kwako mpaka ukafika mahali huyaombei tena. Kuna mambo yanafikia mahali mpaka huyaombei tena. Unafika mahali unaona haya ndio kawaida yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo napenda sana, hebu tusimame tuombe maombi haya kwa pamoja. Tuombe kwa pamoja maombi haya, na ninaamini Mungu wetu anakwenda kutusaidia. Na wale ambao kuna kitu chochote kwenye maisha yako unachokiona kama vita fulani au kitu fulani ambacho kinahitaji kukemea, na wewe mwenyewe kukemea, na mimi kukuunga mkono kwenye kukikemea, lakini uombe bila aibu kukemea kitu chochote kisicho cha kawaida kwenye maisha yako. Amen. Pia bado kuona tu mimi hakuna pepo, wakati mapepo yamekamata maisha yako na inaonekana wazi. Kwa sababu naamini kama sio mapepo kukuzuia na sio shetani kuzuia, kuna vitu tayari ungeshapiga hatua inayoonekana. Amen. Naweza mkajiandaa kwa hilo, lakini pia hebu turudie maombi haya, tuombe pamoja kabla ya kuingia kwenye maombi hayo ya kibinafsi. Sema, ee Mungu, nisaidie kuvuka vikwazo vikubwa vilivyo mbele yangu katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Tuko mbele zako mahali hapa Bwana mchana wa leo. Kuna Jordan zilizoko mbele yetu. Kuna mito mipana, mikubwa ambayo watu wako wameshakata tamaa na wameshazoea kama maisha ya kawaida kwamba hapa siwezi kuvuka. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Vikwazo vyote ambavyo vimesimama mbele, milima yoyote iliyoko mbele ya watu wa Mungu. Kila mikuyu iliyosimama mbele yao na kuwazuia kupiga hatua, na ing'oa na kuipanda baharini kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyosimama kuzuia maendeleo ya watu wa Mungu, na isambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho yoyote inayosimama kinyume na maisha ya watu wa Mungu, kupinga wasipige hatua, waendelee kupiga man time, waendelee kupoteza miaka, wanaendelea kuzunguka milima ya Seiri kwa miaka, mahali ambako walitakiwa chukue muda mfupi wanachukua muda mrefu kufikia destiny yao, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Roho hizi zikashindwa na kutoweka, watu wa Mungu waweze kupita sasa. Yordani ikapasuke sasa, watu wa Mungu waweze kupita na kuikabili Yeriko, na kukabili Yeriko iliyoko mbele yao. Mungu umeahidi kabisa kwa neno lako kwamba utatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Onekana Mungu wa mbingu na nchi kutusaidia kuvuka vikwazo vikubwa ambavyo watu wa Mungu wamevizoea, vimekuwa kama ni sehemu ya maisha yao, vimezoeleka kama sehemu ya ukoo wao, vimezoeleka kama sehemu ya maisha yao, kama ni sehemu ya kawaida kwenye familia yao. Katika jina Yesu tunakataa kuzoea matatizo, tunakataa kuzoea shida, tunakataa kuzoea umaskini kiasi cha kukosa hata sadaka, kiasi cha kutokujua tutakula nini jioni. Katika jina Yesu tunakataa pepo la umaskini, tunakataa pepo la umaskini, tunakataa pepo la ufukara, tunalikemea kwa jina la Yesu Kristo. Liachie watu wa Mungu, liachie watu wa Mungu, liachie watu wa Mungu, maana neno lako limesema tukitii tutakula mema ya nchi. Tunakusii Mungu wa rehema, ukadhihirike juu ya maisha ya watu wa Mungu. Tusiishi maisha ya kubahatisha, tusiishi maisha ya kubangaiza, tusiishi maisha ya kutokuwa na uhakika kwamba kesho itakuwaje. Wewe ni Mungu unayeweza, katika jina la Yesu. Sema, ee Mungu, nitenge kwa kusudi lako na utangulie mbele yangu katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tumefanana na dunia kwa muda mrefu, na watu wametudharau kwa sababu wanaona sisi ni watu wa kawaida tu. Shida zile zile walizo nazo ndizo watu wa Mungu walizo nazo, madhaifu walionao ndio yale yale, malalamiko walionao ni yale yale. Hakuna kumtia moyo mwenzake, hakuna anayeweza kumwambia mwenzake hiki ni kipindi ambacho Mungu anataka kupasua bahari, kupasua mto Yordani, ili watu wa Mungu wapite. Watu wote wanalalamika hali ngumu, na kusii Bwana katika jina lako takatifu ukabadilishe maisha yetu, tukabadilishe na historia, ili watu wajifunze ya kwamba Mungu wetu sio wa kanisani tu, Mungu wetu sio wa kumtolea sadaka tu, Mungu wetu sio wa kumhubiri tu, Mungu wetu sio wa kumwimbia tu. Mungu wetu lazima apenye na madhabahu yake itende kazi nyumbani kwetu, madhabahu yake ifanye kazi kwenye kazi zetu, madhabahu yake iwe hai nyumbani, madhabahu yake iwe hai kwenye ndoa, madhabahu yako Mungu wetu iwe hai kwenye familia. Jenga madhabahu yako kwenye nyumba zetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tumeishi maisha yasiyo na ushuhuda, maisha ambayo hayakutangazi Yesu, maisha ambayo hayana mamlaka, maisha ya kushindwa, maisha ya kushindwa, na kataa kwa jina la Yesu. Maisha ya kuombaomba, na kataa kwa jina la Yesu. Maisha ya madeni, na kataa kwa jina la Yesu. Madeni yasiyolipika, na kataa kwa jina la Yesu. Yesu mwenye neema, Yesu mwenye nguvu, Yesu uliyetulipia deni kubwa la dhambi zetu, unaweza kubadilisha maisha yetu, unaweza kutubariki, unaweza kutuinua. Ulibariki Ayubu, ulibariki Ibrahimu, wakawa matajiri wakubwa. Leo hii matajiri ni watu wa Freemason, leo wanaonekana wenye pesa ni Freemason, wakati Mungu wetu ni Mungu mwenye kila kitu. Fedha na dhahabu ni mali yako, na kusii Mungu mwaminifu uhusike katika maisha yetu, udhihirike katika maisha yetu, ili tutembee katika kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naanza kusogea mbele, wale ambao unaona kuna kitu fulani ambacho nahitaji kukikemea, kukivunja pamoja mahali hapa ambacho na
unaona kwamba kinahitaji kukemea, kuvunja, kuharibu. Tuendelee kwa huru. Na wengine tutaendelea pia kuomba zaidi. Ili Mungu aonekane kwa maisha yetu. Haumaanishe kabisa tunapokwenda kuomba pamoja ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuvunja katika jina la Yesu. Na chochote tunachosikia tunasema pia ili Mungu wetu aliye hai akutane na maisha yako na hali ya moyo wako. Baba katika jina la Yesu, endelea kujitakasa mbele za Bwana. Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Hakika hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme na tumaini letu. Baba, tuko mbele zako mahali hapa, Mungu wa rehema na uzima. Tuko mbele zako Mungu wa mbingu na nchi, tukitambua mamlaka uliyotupa katika jina la Yesu. Tunahitaji kutumia mamlaka hii uliyotupa Bwana kubomoa, kuharibu kazi za ibilisi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Maana tunapokuja nyumbani mwako, tunakuja kwenye kisima, kuacha kila kitu chochote kinachokwamisha watu wa Mungu katika maisha kwa namna yoyote. Vita yoyote iwe ya kimwili, iwe ni vita kwenye ndoa, iwe ni vita kwenye familia, iwe ni vita kwenye mashamba, iwe ni vita kwenye huduma, iwe ni vita kwenye biashara, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunakemea na kuvunja na kuharibu. Hebu anza kukemea chochote ambacho unakiona si cha kawaida kwenye maisha yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Na kuja kinyume na nguvu za giza, majini, mapepo na kila roho iliyo kinyume na Mungu katika jina la Yesu, ambayo inakwamisha maisha ya watu wa Mungu. Toka shetani katika jina la Yesu. Achia maisha ya watu wa Mungu. Achia maisha ya watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo hai. Jina lipitalo majina yote. Jina lipitalo majina yote. Yesu kusa. Yesu kusa. Yesu kusa watu wako Bwana. Tunapokuwa tukiomba sasa, tunalitumainia jina lako. Kwa kupigwa kwako Yesu, sisi tumepona. Kusa kwa Yesu. Kusa watu wako kwa Yesu. Kusa watu wako kwa Yesu. Kusa watu wako mfalme. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwaminifu Mungu. Ole wako singa na nabosaya. Kemea katika jina la Yesu. Kemea katika jina la Yesu. Achia shetani kwa jina la Yesu. Una mamlaka za watu wa Mungu. Una mamlaka za watu wa Mungu. Achia katika jina la Yesu. Achia maisha ya watu wa Mungu. Toka katika jina la Yesu. Mahali popote ulipojishikiza, una mamlaka. Una mamlaka. Achia katika jina la Yesu. Yesu, waguse watu wako kwa uponyaji. Waguse kwa nguvu zako. Waguse kwa mamlaka yako. Waguse kwa neema yako. Kwa jina la Yesu. Gusa Yesu na haribu kila upinzani wa shetani. Nakemea kwa jina la Yesu Kristo hai. Achia shetani kwa jina la Yesu watu wa Mungu. Wawe huru wa mtumikie Mungu. Toka na kuachia maisha ya watu wa Mungu. Toka na kuachia watu wa Mungu. Toka na kuachia watu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Una mamlaka ya kuwatesa watu wa Mungu. Una mamlaka ya kuwaonea watu wa Mungu. Una mamlaka ya kuwaonea watu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo hai. Achia maisha ya watu wa Mungu. Achia katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu kamegane. Nakemea kila kazi za ibilisi. Achia shetani kwa jina la Yesu. Moto wako Yesu Kristo. Ukashuka na kutenda kazi. Ninapovunja kila kazi za ibilisi kwa jina la Yesu. Achia shetani katika jina la Yesu. Una mamlaka. Una mamlaka kwa watu wa Mungu. Achia maisha yao. Achia maisha yao. Achia maisha yao kwa jina la Yesu. Moto wako Yesu katembee kuharibu kila aina ya upinzani. Kila aina ya upinzani. Toka shetani katika jina la Yesu. Toka na kuachia. Achia shetani. Achia shetani. Achia shetani. Moto. Moto wako Yesu Kristo. Ukaguze watu wa Mungu. Ninapokemea na kuharibu kwa jina la Yesu. Achia. Achia shetani kwa jina la Yesu. Achia watu wa Mungu. Achia watu wa Mungu. Ukatembea kwa mtoto wa kichwa hadi wayo mkuu.
achia shetani, achia shetani, achia mali yetu Mungu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, Yesu kakuse, Yesu kakuse kwa Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kupokea mafanikio yao
wakumbuke wiki hii. Bwana ukatenda muujiza wiki hii. Bwana ukatie baraka ya kipekee wiki hii katika jina la Yesu. Ili watu wako watambue wewe Mungu mkuu. Wewe ni mfalme usiyeshindwa. Wewe ni Bwana wa uzima. Asante Mungu wetu kwa kuwa utatenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Mungu wetu kwa mambo. Mungu wetu tunalibariki jina lako. Mungu wako unapojiandaa kuondoka, naomba ufunike kwa damu yako Yesu, wazingire kwa moto. Shetani ana chuki kubwa anapoona tunamkemea. Na wakati mwingine analipiza kisasi wanaporudi majumbani na kazini na sehemu mbalimbali. Lakini tunamharibu kwa damu ya Yesu Kristo, hana mamlaka juu ya watu wa Mungu. Wafunike kwa damu yako Yesu Kristo, wafunike na familia zao, wafunike na mali zao, wafunike na kila walicho nacho. Waendelee kukutukuza na kukuinua wewe Mungu usiyeshindwa. Wabariki kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki. Sante Mungu wetu kwa kuwa matendo yako ni makuu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mshangilie tena Mungu kwa mkono. Amen. Basi Mungu awabariki, mwende na amani ya Bwana Yesu.